shoga yangu? Nzuri, mambo. Oh, mzima. Mzima, doko tokako. Ah, salama, vipi na kisimani? Ah, mimi kisimani siendi. Si unajua hapa mwanangu mna mijomba hii. Ah, hai. Asimama hai. Hai, karibu. Karibu mama. Asante mama. Karibu huku mama. Hapa ni Volvo choka. Mama kuletee kigoda ukae. Sitaki hata kigoda. Nini umeamua kuishi maisha magumu kama haya bila kuniambia? Mwanangu. Mimi nilimwambia zamani babako kama yule sio mwanamume wa kukuoa wewe, lakini hakunisikiliza. Ona maisha sasa unayoishi. Shida, ziki, mitihani, taabu kwa ajili ya huyo mpumbavu wako tu. Tambua kwa yeye ndio mume halali kwangu. Na mimi nimeridhika kuishi naye kwa hali yoyote ile. Mama, nina haki ya kuishi na yule nimpendaye. Kwa nini unanikosesha furaha moyoni mwangu mama? Nyamaza, mpumbavu wewe. Eti lakini mama, unaikosesha furaha moyo wangu. Furaha unaijua ilivokaa wewe? Unajua furaha ilivokaa wewe? Kama mimi ni mama yako, nimekuweka tumboni miezi 9. Sitaki nikuone naishi na yule fukara. Fanya ufanyavyo unavyojua wewe. Sitaki nikuone unaishi na yule fukara. Habari yako mama? Najua inakuwa ni ngumu sana kwa watu masikini kama sisi kupata utawala bora kuishi na watu wetu tuwapendao kwa sababu ya ugumu wetu wa maisha. Kwa nini mama yako ameamua kunibadilikia na kuninyima furaha ya moyo wangu? Amenifanya nijione mpweke sana kwenye maisha yangu. Mke wangu, natamani uvae upendeze kama wengine wanavyopendeza. Bima na Mungu ameruthuku kunijalia hii hali. Japokuwa mimi ni masikini mpenzo wangu, ila sijawahi kukunyima chochote kwako. Nenda kaishi na mama yako, maana yeye ndio bora kuliko mimi. Ili moyo wake uridhike na aishi kwa furaha pasipo kusononeka. Sitamani tena kumpenda mtu kwenye maisha yangu. Bora nibaki na huu masikini wangu kuliko kupata maumivu kama haya. Kwa nini sisi masikini tunateswa kila leo? Nenda kaishi na mama yako ili moyo wake uridhike.